Kuna wakati fulani nilianzisha klabu inaitwa Bongo Movie. Ili trend mjini, watu walikuwa wanapiga hela, lakini ni mimi nilianzisha, nikawaita. Tena hata uchaguzi haujafanyika, nikamwita Atman Mbirini, nafikiri mnamjua. Nikamwambia wewe utakuwa mwenyekiti, nikamwita JB, nikamwambia utakuwa Macam, nikamwita Ray na Richi, nikamwambia nyie mtakuwa watunza hazina. Clouds nikamwambia utakuwa mtu wa nidhamu. Capturado na Bini Kinyahia nikawapa kuwa makatibu wa kwanza wa klabu ya Bongo Movie. Mimi nikawa nahodha tu ile klabu. Kimaliza mwaka mmoja inarudi kwangu, naitisha uchaguzi. Hakikuwa kitu kidogo, ilikuwa kitu kikubwa. Wasanii wengi walipata connection. Na mimi wakati naanzisha Bongo Movie, mawazo yangu na dhamira yangu, maono ambayo Mungu alinipa ni kwamba nitakapowachukua wale watu wakubwa, wale wadogo watapata nafasi ya kupita migongoni mwao. Na kweli wasanii wengi Tanzania walifanikiwa kuanzia pale. Unaangalia sijui kina Doris wanafanya series ya Uba, wote walitoka pale. Wasanii wengi sana walianza kufanikiwa pale kupata connection. Huyu ndio Ray, huyu ndio Kanumba, huyu ndio Nala, lakini ni mimi nilianza. Na kuzungumzia hiyo, umekuwa ukisema kwamba wewe ndio ulianzisha hiyo Bongo Movie Club and all that, lakini kuna tetesi kwamba walioanzisha Bongo Movie Club alikuwa ni marehemu Ruge Mtaba, akiwa na Dubde, William Tito pamoja na Rais wa shirikisho la filamu Tanzania Mwakifamba, kwamba waliunga huu umoja wakiwa na maana kwanza wachangiwe walioathirika na mabomu ya Gongo la Mboto. Then baada ya pale iendelee kwenye vitu vingine. Lakini wewe pia unasema kwamba ulianzisha. Nani halisi ambaye alianzisha Bongo Movie hii club? Ni wewe ama ni Mwakifamba na marehemu Ruge Mtaba? Labda niseme kwa nini mimi. Mimi nilikuwa nina timu ya mpira wa miguu ya wasanii ambayo ilikuwa inafanya mazoezi Leaders Club. Ni ya kwangu ambayo mimi ndo nilianzisha, wakitaka mipira naleta mimi, kila kitu mimi. Wakati ule watu wa mabomu ya Gongo la Mboto wamepata matatizo. Kuna mama mmoja ni marehemu sasa, anaitwa Auntie Fifii, sio kama mnamjua, kwa diwani Kigoma. Yule mama akatoa wazo, jamani, kwa nini tusifanye kitu pale uwanja wa Taifa ili kuwachangia hawa wenzetu? Hapo hayupo Ruge wala hayupo mtu yoyote. Lile wazo lilivyotoka, ile timu hawakuwa nayo. Kwa mimi nikasema badala ya kufanya hivyo ni vizuri tupeleke timu ya mpira wa miguu ambayo mimi tayari ninayo na Bongo Flavor wakacheze pale uwanjani. Kwa hiyo mawazo yalipotoka hapo ndio yakaenda kwa Ruge. Sasa unaona namna gani Ruge aliingia. Ruge aliingia baada ya lile wazo kuanza. Lile wazo lilipofanyika pale, mimi nikaita wakina Kanumba, wakina Ray, watu wote nikawaita. Niliwaita mimi. Tukaenda pale Taifa. Tulipofanya Taifa yalitokea mambo ambayo si mazuri. Of course wasanii pamoja na kwamba wanachangia wanga, kulikuwa na posho za maandalizi na nini na nini. Vitu havikwenda sawa. Zile posho sasa ziliangukia mikononi mwa kina Mwakifamba, zikaliwa zote. Badala yake tunavotoka pale, kwa sababu wanajua mimi ndio mwenye kile chombo, wakanipa kama shilingi 700 tu. Kwamba bwana Jimmy tunakuja, tangulia na watu wako Ramada. Nilipofika Ramada wakina Kanumba anauliza, Jimmy vipi? Kabini niwaambie kweli jamani, mwenzenu nimepewa 700 hii hapa. Lakini sielewa, lakini kwa wapata kama milioni 10 hivi angalau ya kujikimu na kumaliza zile taratibu ndogo ndogo. Wenzetu wamelamba zile hela, wamepotea nazo. Watu wote wakasema Jimmy hatutakuja tena. Usiku ule ulikuwa wa taabu sana. Kwa sababu nikawa naongea na Mwakifamba na nani, nawaambia mlichokifanya watu wanalalamika. Kesho yake nikaitisha mkutano mwingine Leaders. Wale watu wakaja na fedha kidogo kwa ajili ya kuwapoza wale watu. JB akasimama akasema kutokea leo ili mimi nishirikiane na ninyi, labda kiongozi awe Jimmy Mafufu peke yake. Ile klabu haikuwa club, of course ilikuwa tumeenda kucheza ile mechi, ni timu yangu. Ikafa pale pale. Baada ya wiki moja nikapata ufunuo kwamba sasa ni lazima hiki kitu nikiendeleze ili kiendelee kusaidia watu. Ndipo nikawaita watu wote kwamba jamani, juzi mlicheza mechi pale, siku zote tunafanyaga mazoezi. Mimi mawazo yangu yalikuwa ni haya. Ndipo nikaiunda hiyo club. Kwa mpaka hapo nafikiri sasa unaweza kuona ni nani alianzisha hiyo club. For sure. Lakini uhusiano kati ya wasanii ambao walikuwa ndani ya club ya Bongo Movie pamoja na shirikisho la filamu Tanzania umekuwa ukionekana hauko mzuri. Hii huenda ni sababu labda kwa sababu mwanzoni baba Mwakifamba hakuonesha ushirikiano mzuri, kama hivyo pia aliwazuka wasanii, ndio maana labda hamkuwa mnampa ushirikiano. Pamoja na hilo, lakini unajua matabaka yaliyokuwepo zamani ingawaje sasa yamekwisha. Na maana utaona sasa mimi ni makamu mwenyekiti wa chama cha waigizaji Tanzania. Ina maana zamani haikuwa rahisi. Pamoja na hilo ni kwamba kulikuwa kuna watu wajinga Ndio maana anasema itasnia pia imemisi watu sahihi. Yeah. Kulikuwa kuna watu wajinga ambao waliwatengeneza wasanii wachanga kwamba ninyi hamfanikiwi kwa sababu ya wale wakina Ray, wakina nani wanaojiita Bongo Movie, ile cream ya Bongo Movie. Yeah. Kwa lazima tutengeneze mpasuko. Sasa utaona kulikuwa kuna ugomvi kati ya walionacho na wasionacho kwenye tasnia. Yeah. Yaani kwa maana ya wale watu ambao wanafanya biashara Steps Entertainment, wanaouza sinema pale, na hawa ambao wamekosa platform ya kuuza sinema. Na utashangaa watu waliokuwa wanasema Steps Entertainment ni mwizi, anawaibia wasanii, ni wale ambao walikuwa hata hawauzi sinema kwake. Kwa sababu sasa hata serikali wakati fulani walitwitter wakisema huyu mtu mwizi anawaibia. Sasa sisi wenye mikataba na yule mtu tukawauliza anatuibia nini? Unaona, hebu waje wathibitishe. Sasa ndio kaona kuja group la kina Mwakifamba ambao hawana sinema Steps, hawafanyi naye biashara. Sasa utaangalia anapowaibia ni wapi. Kwa hiyo kulikuwa tu kuna huo ugomvi, yani huyu anapata mkate, huyu hapati mkate. Shida ilikuwa iko hapo, na wakawa wanatazamwa Bongo Movie kama kikundi cha watu waovu, lakini si hivyo. Ni kwa sababu ya umahiri wao na ufanyaji wao wa kazi, kwamba hawa wako kwenye market, hawa hawako kwenye market, na hawa kuwafikia hawa umekuwa ni mtihani mgumu. Ingawaje waliojipenyeza kwa hawa walifanikiwa tu vizuri tu. Na ndio maana mimi nimekuwa wakati wote nikisema if you can't win them, join them. Wale walio join upande huu walifanikiwa vizuri tu, na leo unaona wanatamba kwenye series nyingi. Na wale wengi walioonekana ndio wenye filamu na nini, wale madada zetu wa misi, mamisi na nini, hata kwenye hizi series zetu nne ambazo zinasemwa leo utakuta hayuko hata mmoja. Wale wasanii halisi, dada zetu ambao walikuwa wanajitunza, wana heshima, leo wamerudi kwenye nafasi zao. Kuna hichi kitu ambacho umeongelea heshima, nimekipenda, na ili limekuwa ni swali ambalo tumekuwa tukiuliza na wasanii wachache, na walikuwa wanatoa labda wengine kwenye Instagram, mwingine anaongea tu juu. Umegusia hapa kwamba ni makamu mwenyekiti wa filamu Tanzania. Vipi kwenye swala zima la heshima? Maana ni chama cha waigizaji. Yes. Nini mmesimama vipi au mna malengo gani haswa linapotokea swala kwamba miongoni mwa waigizaji Tanzania wanafanya video za uchafu? Tumekuwa tukiziona picha za utupu, tumekuwa tukiziona, na imekuwa ikitokea mara moja, mnakaa miezi 6, miezi 8 inatokea tena. Yaani mmekuwa na mkakati gani kwenye swala hilo? Unajua sio kila msanii unayemwona Tanzania ni mwanachama wa chama cha waigizaji Tanzania. Ninyi ni mashahidi wazuri, mnakumbuka Lulu alipochukua tuzo Nigeria 2015. Alafu wasanii hawakwenda kumpokea. Mimi ndiye nilizuia wakati ule kwa sababu nilikuwa kwenye nafasi yangu, kwa sababu hakuwa mwanachama. Alafu leo mnataka kuandamanisha wanachama wanaolipa ada ambao wako kwenye hivi vyama vyetu waende kama vipi? Nakumbuka ilileta mzozo sana. Watu wakaongea Bongo Movie wana roho mbaya, Bongo Movie wana nini, lakini mimi ndo nilitoa ile hoja. Na nilisema hii hoja siitoi kama majungu, na yeye afahamu kwamba mimi ndio nimetoa hii hoja. Kwamba huyu hastahili kupokelewa na sisi, kwa sababu sisi tuna vyama vyetu. Tunafiwa wakati mwingine, tunapata furaha wakati mwingine. Kama uwezi kushirikiana na sisi, nikatolea ule mfano wa jumuiya. Kule Katoliki kuna jumuiya. Kama wewe uendi kwenye jumuiya, hata ukifa hata wakuziki. Wanakuangalia tu. Kwa hiyo unaona, baada ya siku 2 Lulu alikuja kujoin kwenye vyama vyetu, akajiunga, na mpaka sasa ni mwanachama na mlipa ada mzuri, na anashiriki matukio. Kwa hiyo kuna wengine wamejiingiza kwenye ili tasnia kwa siri. Yaani wao ni mbuzi lakini wameingia kwenye zizi la kondoo. Mimi naonaga watu wengi tu wamempost wanasema msanii wa filamu, msanii wa Bongo Movie Amba Ruti, au msanii wa sijui hii Gimane. Unajiuliza hawa wameingiaje huku? Mbona hatuwafahamu? Hatuwajui. Kwa hawa wengine mimi niseme tu ni kama tu vyangudoa wengine wa mtaani ambao mnawaona kwamba wameingia huku kwa sababu tu wanataka kujulikana na mapedeshe, wanataka kuonekana, lakini sio wetu. Walio wetu sisi tumewadhibiti kweli kweli. Wengine sisi hatudili nao kwa sababu sio wetu. Lakini kuna vitu vingine kama hivi unaona, sijui mambo ya ngono, mambo ya nini kwenye tasnia huwezi kuepuka. Napenda kusema maneno hayo. Ukienda jeshini kuna vifaru, mabomu ya kung'ata, kurusha, mashine gani, MK14, na wanajeshi bado wanapeana mimba huko huko. Kwa hiyo hivi vitu vingine vinatokea tu. Kwa hiyo vikitokea vinakuwa vimetokea kwa sababu ni mtu. Lakini shehe ya kibaka usiseme kwamba Uislamu mbaya, Uislamu ni mzuri sana. Ile ni ya kwake yeye. Mchungaji akiiba sadaka, yeye ndo ana matatizo na Mungu. Kanisa na dini ya Kikristo vimesimama pale pale, yeye ana kesi yake ya msingi ya kujibu. Kwa hao wasanii wasiokuwa na maadili na heshima tunao wengi sana. Unadhani labda ni wakati sasa hivi kuwe na sheria kwamba ukifanya shughuli za sanaa ya maigizo ni lazima uwe umesajiliwa kwenye hivi vyama vya wasanii ili kudhibiti maybe. Na tayari serikali imetusaidia kupitia bodi ya filamu Tanzania chini ya Dkt. Kilonzo. Tumeshakaa vikao na tumeshaweka sheria, tunasubiri waziri wetu azisaini tu. Kwamba ifike mahali mtu hataonekana kwenye video yoyote, iwe filamu au iwe series, kama hatambuliki na shirikisho la filamu. Shirikisho la filamu lenyewe mwanachama wake sio mtu, wanachama wake ni vyama mwanachama. Kwa hiyo shirikisho la filamu pia haliwezi kumtambua huyu mtu bila kukitambua chama. Kwa hiyo sisi kwa mfano kama chama cha waigizaji, ndio tutapeleka shirikisho kwamba hawa ndio waigizaji walioko Tanzania. Shirikisho litapeleka bodi ya filamu, hatimaye wizarani majina yao yatafika. Kwa hiyo huyo mtu ataangaliwa jinsi alivyo na nini. Na hizi sheria labda watu waendelee kuona kama tunafanya maigizo. Tayari tumeisha kaa na serikali. Kilichokuwa kinatuchelewesha sana ni sera ya filamu. Unajua hii tasnia yetu imekuwa kama shamba la bibi, haina mwenyewe, kwa sababu tasnia hii haina sera. Kwa hiyo tumepambana, utaona tulisaidiwa na wenzetu wa Marekani, walitupa zaidi ya $100,000 kwa ajili ya kufanya utafiti wa sera ya filamu. Tayari tumeishafanya, imeisha kwenda bungeni tayari, tunasubiria tu siku na wakati. Sera ya filamu ndio itatoa muongozo kwamba yupi ni yupi, anafanya kazi gani na nani amemruhusu kwa utaratibu upi. Utaona sisi wasanii mtu anaweza kutudharau, lakini sisi tuna pamoja achilia tu zile kazi tunazofanya. Sisi pia tunalipa kodi kubwa sana serikalini. Tutaenda mbele wakati tunaizungumzia Panguso, utakuja kuona kwa mradi tu mmoja kama wa Panguso unatoa hera nyingi kiasi gani ambazo unaweza kujenga dispensary kwa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo lazima pia tuheshimike. Sera ya filamu kwetu ndio imechelewesha tasnia hii kupiga hatua, kwa sababu leo watu waliokuwa na akili wanasema, watu waliokuwa wasiokuwa na akili wanadhani Nelson Mandela ni mwamba kuliko Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini mtu yoyote mwenye akili aliyeko duniani anaelewa kwamba Nelson Mandela ni cha mtoto sana kwa Mwalimu Nyerere. Nyerere amefanya mambo makubwa, kusaidia nchi nyingi za kusini mwa jangwa la Afrika, kusaidia mataifa mengi, na hakuna mtu anatoa hata sinema yake wala series yake. Leo tunazungumza filamu tu za Nelson Mandela South Africa, wamekuja watu kutoka Hollywood na nchi nyingine, zaidi ya sinema 4 zinatengenezwa na igizwa Mandela kwa kazi gani ya mno aliyoifanya kumzidi Nyerere. Lakini ukiwa na maarifa unaelewa kwamba ni kwa sababu watu hawawezi kuja kuinvest kwenye tasnia hii ya kwetu Tanzania, kwa sababu tasnia yetu ni kama iko uchi. Yani kila mtu anaweza kuingia, haina security, hakuna kitu chochote. Lakini South Africa wenzetu wana sera, hata Kenya hapa wana sera, uwezi kuchezea tasnia yao. Kwa hiyo tasnia yetu si inachezewa kwa sababu sera ilikuwa ni, na tulikuwa tunashangaa kwa nini mawaziri wote wanaopita wanakuja na story tu, hawaoni umuhimu wa sera ya filamu. Sera ya filamu ikija Tanzania, ikipita bungeni, hakuna mtu ataichezea hii, na tutapata wawekezaji kutoka Hollywood na nchi zote zilizoendelea, watu wanaotaka kumuigiza Mwalimu Nyerere na kuwekeza hela nyingi kwenye tasnia hii.